yako. Satani afite ibintu 10. Shetani ana vitu 10 byo guhangana n'Imana. Bya kupambana na Mungu. Yaravuze ngo nange nzaba nk'Imana. Alisema nami nitakuwa kama Mungu. Nzicara ku musozi w'ikasikazi. Nitakaa katika mlima wa kaskazini. Musome Yesaya 14. Soma Isaya sura ya 14. Na Ezekieli 28. Na Ezekieli sura 28. Satani yarahize. Shetani ameapa. Ko nawe azaba nk'Imana. Ameapa kwamba naye atakuwa kama Mungu. Ntabwo nubwo ntabirangiza byose ariko reka mbivuge bimwe. Japo siwezi kumaliza yote acha niseme machache. Igihe Imana ishaka kuyobora isi. Wakati Mungu anataka kuiongoza dunia. Satani na washaka kuyobora isi. Shetani naye anataka kuiongoza dunia. Imana ishaka kumvirwa. Mungu anataka kutiiwa. Satani na washaka kumvirwa. Na Shetani pia anataka kutiiwa. Imana yatumye Yesu ngo ayihagararire. Mungu alimtuma Yesu amwakilishe. Yarangiza Satani nawe yatumye papa. Shetani naye alituma papa. Ubwo ni umujuere ku wundi. Hivi ni mchezaji kwa mchezaji. Hari Imana. Hapa kuna Mungu. Hari Satani. Hapa kuna Shetani. Abagarikizi babo. Wasimamizi wao. Hari Yesu. Kuna Yesu. Hari Satani. Hari papa. Kuna papa. Hepfo. Chini. Hari umwuka wera. Kuna roho mtakatifu. Hari imyuka ya daimoni. Hapa kuna roho pepo za uchafu. Haraba malaika wafasha wazara kwa kiza. Kuna malaika wanao wasaidia watakao rufi wokovu. Haraba takatifu nizini mbaraga zikorea mbjongo rokubano. Kuna watakatifu, pepo za watakatifu na mapepo wengine wanao watendea kazi wanadamu. Imana ashize hiki mingeso kiza iranga chitku sabato. Mungu aliweka ishara yake kama siku ya sabato. Satani ashize hiki umweru ngo kizuwa hirizu na benshi. Shetani naye aliweka Jumapili kama arama itakayo heshimiwa na watu wengi. Imana iti uvere shukuri ijambo ryawe niryo kuri. Mungu alisema uwatakase kwa ile kweli neno lako ndilo kweli. Satani atinanje kinyuma chanje kizahataha. Shetani naye anasema uongo wangu utakuwa pale. Satana Imana itinyabu na haburukundo. Mungu anasema uwepo upendo. Atabanje bazarangwe n'urwango. Watu Shetani naye anasema watu wangu watadhihirishwa na uchuki. Yesu atabashaka kunkorera bose bazicishe bugufi. Yesu naye watakao nitumikia wanyenyekee wawe wanyenyekevu. Satana atinyabu na bashaka kunkorera muzabyiganira isumbwe. Shetani naye anasema watenda kazi wangu ng'anganieni vyeo na heshima. Akurikira ngineza. Abanje muzabumwe. Mungu anasema watu wangu iweni mmoja na umoja. Yarangiza Satani atinyabuna abanje muzatera umwiryane. Shetani naye anasema watu fasi wangu muwe na vurugu na mafarakano. Mbese murukumva atari umujore kuundi. Si mnasikia ni mchezaji kwa mwingine. Ikibazo kiwabaje hagati yanje nawe. Shida iliyopo kati yangu na wewe. Ni ukorera bombo musumwe. Ni kuwatumikia wote hao kwa mkupuo kwa muda mmoja. Ukaruhuke sabato yiteguye. Unapumzika sabato huku umejianda. Ukaja mu mirimo itararangira. Na unaingia katika shughuli na wakati sabato haijaisha. Urabakoreye bombi. Utakume watumikia wote wawili. Ariko Imana ntabwo arishaka kwitegura. Lakini Mungu hataki kujiandaa. Ntabwo arishaka kweza. Na hataki kutakasa. Ntabwo ishaka ko kuruhuka. Ntishaka kwitegura no kuruhuka gushaka kuyeza. Mungu hataki kupumzika na kujiandaa sabato bali anataka wewe ujiandae sabato. Niba mwakurikiranye rero. Endapo mmefuata vizuri. Mukamwabonye ko ari mu rubuga. Na mukaona kwamba muko kwenye uwanja. Bigaragara neza kwa abantu b'Imana bagomba kumenya neza ngo turwanu. Inatakiwa watu wa Mungu wafahamu kwamba tupigane vita gani. Kandi namaze kureba umuntu ari kureba mamaso ari kwaona mwese mushagwana ntambara nziza yo kwizera. Tena tukiwaangalia usoni inaonekana kwamba mnataka kupigana vita vizuri. Nta muntu wagorora atazi bigoramye. Hakuna mtu anayeweza kutengeneza bila kujua kitu hicho kilipinda wapi. Hanu wagorora atazi ya bivana ni ya bijana. Hakuna mtu anayeweza kutengeneza bila kujua anavitoa wapi anavipeleka wapi. Yeremia 6:16. Yeremia sura ya 6 mstari wa 16. Haratubwira ngo panatuambia hivi. Warizi nzira zake. Yaulizeni mapito ya zamani. Ahwi nzira nziza yabiri. Mahali ambapo njia njema iko wapi? Kera hari nzira nyinshi. Ni kwamba njia zipo nyingi. Ariko uzaba riri nzira nziza. Lakini wewe ulizie mapito mazuri. Ari umunyuramo. Upite hapo hapo.